Karibuni Aroma Zanzibar. Leo tunafanya vikolezo ambavyo tutakavyotumia kwenye chakula chetu cha fahita ambayo nimeshatoa video. Kwa kikolezo cha mwanzo ninachofanya ni salsa. Mimi napenda salsa kui tomato yangu kuifanya grill au kui roast. Lakini sio lazima, kama unataka unaweza ukachemsha tu au ukafanya hivi hivi mbichi. Lakini hii inatoa ladha nzuri kama ya kuungua ungua na pia kama ya utamu kama ya sukari, kitunguu thomu kisha kukiroast. Okay? Na kikolezo chetu cha pili tutakachofanya ni guacamole ambayo natumia vitunguu, limau au ndimu, mint, pilipili na kitunguu thomu. Na sio lazima kufanya mint, hasa wenyewe wanatumia kotmiri. Cilantro pia inajulikana, lakini mimi napenda sana kutumia mint, nanaa yani. Okay, natwanga kidogo, nataka iwe nzuri kwa yani lainike. Okay, alafu kamera kidogo ianguke. Alafu naona kama hivyo imeshasagika vizuri. Alafu takata nini avocado letu. Na avocado napendelea liwe limeiva vizuri. Sio sana, lakini ilikuwa imeiva sana pia halina tabu. Madhal sio, maana yani kama halijaharibika halina tabu. Okay, tukakata katikati. Alafu mimi napendelea kuweka kisu hapo, kuchomeka kisu alafu ukavuta, lakini mjitahadhari kufanya kama hivi. Alafu utapitisha kisu chako pembeni hivi, alafu unaweza kutumia kijiko au hivi, huna haja, itakuwa ishatoka. Okay. Na wenyewe hasa wanapofanya nini hii guacamole huwa wanatia kotmiri. Lakini mimi napendelea sana kutia majani ya nanaa, na kwa vile ninayo, nikiwa sina natumia kotmiri au nachanganya zote mbili. Alafu tunasaga na uma. Au kama unataka iwe laini sana, unaweza kutia kwenye blender au food processor ukasaga vizuri. Okay? Utasaga vizuri. Ukimaliza tutatia ule mchanganyiko wetu wa kitunguu thom na kitunguu maji. Na kitunguu maji unaweza kutumia kitunguu chekundu, sio lazima cheupe au cha manjano. Okay? Na pilipili humo, na nimetia pilipili nusu tu kwa vile sitaki iwe inawasha sana. Okay. Tutasaga tutachanganya vizuri. Alafu tatia ndimu. Mimi nimetumia limau moja na nusu. Ninategemea mwenyewe unataka ukali wako uwe vipi. Na vizuri, unajua kwa unafanya vitu kama hivi unataka yani ladha zote ziko sawa sawa. Hutaki moja iwe zaidi kushinda mwenzake. Okay? Kwa hivyo hutaki iwe kali sana au iwe na pilipili sana, unataka iwe sawa sawa. Okay, haya, tutatia ndimu yetu. Kisha kutia maji ya ndimu, mimi nimetumia limao. Alafu tutachanganya changanya tena. Alafu tutaweka na chumvi kidogo. Na hii sio lazima kulia vyakula vya Kimexican tu, unaweza kulia vyakula vingine vya aina nyingine. Alafu tutaonja. Kwa hivyo tayari sasa hivi na kwenda kwa kitu changu. Hii inaitwa pico di gallo. Nimeweka pilipili boga jekundu, kijani na manjano, na kitunguu na kitango kidogo, na maharage meusi na embe. Isiwe mbichi, isiwe yani mbivu sana, kiasi. Na hivi vitu mwenyewe unaweza kutia unavyopenda. Mimi napenda rangi sana, kwa hivyo nimechanganya vitu kama hivi, lakini unaweza kufanya tu tomato na embe na utakavyopenda mwenyewe. Okay, na nimesagia na kitunguu thom kidogo. Alafu na ndimu. Nakamulia na ndimu, sio nyingi. Okay, na nimetia kidogo chipotle, sio lazima, lakini mimi naipenda sana. Haya.
Sitachanganya vizuri, alafu utatia majani ya mint. Na hii wenyewe pia unapenda kuweka kotmiri, lakini kotmiri yangu imepotea, sijui imepotelea wapi, kwa hivyo nimeamua kutia majani ya nanaa, lakini imependeza sana. Okay. Na nimeona niongeze tena maharage meusi kupata rangi nzuri zaidi, iwe inavutia. Najua chakula kikiwa kinavutia, kina rangi nzuri, kinakutamanisha, yani kinakuita uje juu ya meza uje ukile. Na mimi napenda sana rangi nzuri kama hizi, zinavutia kwenye chakula. Okay, alafu basi tushachanganya vizuri. Sasa hivi tunarudi kwenye salsa yetu. Tomato zimeshaiva na zimeshapoa, kwa hivyo tunazitoa maganda, alafu tutazisaga. Unaweza kutumia blender au unaweza kutumia hata hii ya kufanyia mashed potato, unaweza kusagia hiyo. Okay, mimi natumia hii mini chopper na sitaki kuisaga sana, nataka iwe na mapande mapande, inaitwa kama chunky salsa. Okay. Alafu na kitunguu thom. Kitunguu thom changu leo hakijaiva vizuri, sijui kwa nini, nimekirudisha mara mbili lakini kimekataa. Napenda kiwe, yani kiwe rangi ya brown sana na kiwe kilaini, lakini hamna tabu. Kwa hivyo tatoa maganda tutie humu. Na kwa sasa hasa huna haja kutia vitu vingi. Okay, wacha tusage. Na nilikuwa nasema ya salsa haina haja ya kuweka vitu vingi. Ukitaka unaweza kuweka yani tomato tu hii na kitunguu basi na nini wanaita kotmiri. Mimi nimetia na saa nyingine weka na kitango. Leo nimeweka na hii pilipili boga na basi inatosha. Lakini ukitaka unaweza kutia maharage kama yale, unaweza kutia mahindi, unaweza kufanya unavyopenda mwenyewe. Okay, sisi hii leo tayari. Na kama nilivyosema, unaweza kulia vyakula vya Mexican, lakini sio lazima, unaweza kufanyia vyakula vyovyote mwenyewe utakavyopendea. Na tumetia na chumvi na nini inaitwa, na ndimu, nimekamulia na ndimu. Alafu utachanganya vizuri kuhakikisha kila kitu kiko sawa sawa. Okay, sasa hivi nimeshatia kwenye vibakuli vangu vya kuserve. Naona rangi nzuri zimependeza. Okay, asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni ya Huruma Zanzibar, na msisahau kwenda kuangalia video ya fajitas ambayo tumelia vyakula hivi. Asanteni sana.